Hey guys, this is the Hub TV, the most fascinating stories. My name is Jesse Bull. Welcome to another exciting episode. Mtu mwenye amesimama mbele yangu ni ndugu yangu Fernandes Barasa. Nikauliza Barasa kwa unyenyekevu ndugu yangu. Kwa nini unanitesa hivi? Kwa nini unanifungia ndani ya buti ya gari, unanifunika mpaka macho? Barasa kaniambia, leo si nimekupata. Nikamwambia umenipata, nimefanya nini? Akaniambia, number one, nataka unipatie gadget yenye iko na picha zangu nikiwa uchi. Mimi nikaambia Barasa, mambo ya picha na video, tuliketi na wewe, na nikakueleza kiunaga upaka. Mimi vile tuko hapa leo, kuna kijana mmoja hapa nyumbani ambaye anita mimi mjomba. Huyu kijana amefanyia Barasa campaign, Barasa akakuwa governor, na Barasa akampatia kazi, na baadaye ikapatikana ya kwamba zile makaratasi alikuwa amepeana kule kwa county zilikuwa makaratasi gushi, na akafukuzwa, akaambiwa sasa hautaendelea kufanya kazi na makaratasi gushi. Na huyo kijana anaitwa Muka. Wakati Muka alifutwa na Barasa, Fred Muka, yeye alikuja kwangu akaniambia ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa natibu Barasa in the name of Muganga. Na huyu mtu ako na picha za governor na ako na video za governor akiwa anatibiwa kwa Muganga. Mimi nikaambia huyo kijana, wewe sikiza, ni makosa kubwa, kwa sababu kama huyo mtu atatoa hizo picha itakuwa ni aibu kwetu sisi kama Wawanga. Wewe, huyo Muganga anataka pesa ngapi ndio adelete hizo picha? Muka kaniambia Muganga amesema anataka shilingi 1500. Mimi nikamwambia shilingi 1500 ni mingi. Wewe mlete huyo Muganga, mimi nimuongeleshe. Muka kaleta huyo Muganga kwa hoteli ambayo inaitwa Tiwi pale Kale. Wakati walikuja na huyo Muganga akataka kushuka kwa gari. Mimi kabidi niende pale kwa gari.